wanaogopa sana. Hebu chapele ya kwanza pale, ati vita ya risasi kwa wembe. Risasi kwa vita ya wembe. Uh-huh. Njinga ndo kaga kisenge. We. So dada okota maembe. Mm-hmm. Nikipita na pita na jembe. Mgurumo huo. Mgurumo haradi. Kama popo huyo. Kwa tutu kazi kazi. Eh, wanaogopa. Aha, endelea, endelea. Sana. Endelea mimi nichape beat. Eh?